Father, in Jesus' name. Baba yetu wa mbinguni, we thank you. Tunashukuru. Thank you for these souls. Asante kwa hizi nafsi that you have touched today. Ambazo umekuza siku ya leo. I pray, O God. Naomba ewe Mungu, that you release your spirit upon them. Achia tu roho yako juu yao. Let your power rest upon them. Acha nguvu zako zikae juu yao. Your glory manifest in them. Na utukufu wako uonekane juu yao. In the name of Jesus. Acha please. Mtafute wamama wenye hawezi tembea, tuwapeleke kwenye wameketi. Her eyesight, that's why she does not come to church. And so she was very excited when we invited her to come today. And we decided to come and go and pick her to bring her. Let's celebrate Mama Dimina. God bless you. Amen. Amen. Let's celebrate Mama Selina. Let's celebrate Mama Selina. In the mighty name of Jesus. Maisha nayoishi mimi safari ile ndefu isiyo na likizo. Baba tangulia nikufuate hadi mimi nifike kwako. Ni safari ya usiku na mchana, kuna kupanda milima.